Habari, ninaitwa Samuel Ernest na kukaribisha katika Mimic Podcast. Siku ya leo tutazungumzia afya ya akili, na leo tunaye mgeni wetu, atajitambulisha, atakwenda kutuelezea uzoefu wake, changamoto mbalimbali, lakini pia tutaangalia na mwelekeo mzima. Katika podcast hii tutajifunza mambo mbalimbali, kwa hiyo kaa tayari kuweza kumsikiliza mgeni wetu. Mgeni wetu, karibu sana. Na unaweza kutuambia jina lako ni nani na unashughulika na nini hasa? Karibu sana. Naitwa Bahati Iboma, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inaitwa Bahibo Mental Health Organization. Ni taasisi ambayo inajihusisha na watu kwanza ambao wamepitia changamoto ya afya ya akili, ambao tunakuwa tunawasaidia katika kujijengea uwezo wa kwanza wenyewe kujitambua, kujikubali, lakini pia kuondokana na umaskini. Lakini vile vile pia ni mjasiriamali ambaye huwa anatengeneza bites na sambaza kwenye mashule na sehemu zingine za maduka, lakini pia ni mama wa watoto wawili. Asante sana kwa utambulisho mzuri sana. Ni unyanyapaa gani ambao umeupitia katika maisha yako kutokana na changamoto hii ya afya ya akili ambao wewe hautaweza kusahau katika maisha yako? Mzazi mzangu wa kwanza aliniambia kwamba yeye hawezi kuwa kichaa. Kiukweli zamani nilikuwa nikiongea nalia, lakini nilisema nitalia mpaka lini? Lazima sasa hivi nisimame niongee mbele za watu ili watu wengine wasimame. Kweli iliniumiza, nikasema sitakuja, mimi sitaolewa. Unaona? Kwa hiyo iliniumiza. Kwa hiyo unyanyapaa yote ulinifanya mimi nipushi, niwasaidie watu, yani watu wenye changamoto ya akili wanatakiwa wasemewe, waongee, niongee ili na wenyewe wajiamini. Sababu nilijikubali, nikajitambua kwamba mimi natakiwa nifanyaje ili changamoto hii isinirudie tena. Kwa hiyo mimi nina kila sababu ya kusema kwamba nataka nisimame mbele ya dunia, yani niwasaidie wengine ambao wamepitia changamoto ili waweze kusimama, lakini pia ambao pia hawajawahi kupata, ili waweze kujua namna gani waweze kutunza afya zao za akili wasipate changamoto kama yangu. Pole sana ndugu Bahati Iboma kwa changamoto uliyopitia katika maisha yako, lakini pia hongera kwa kuweza kuchukua hatua za kubadilisha changamoto hiyo kuwa fursa kwa wengine na kuwa fursa katika jamii kuweza kuepukana na changamoto za afya akili. Lakini pia nina swali lingine. Katika jamii kuna msemo huu, wanasema kwamba huyu ana afya ya akili, na wengine wanasema huyu ana changamoto ya afya ya akili. Sasa wewe unalizungumzaje swala hili? Na swali lingine linasema kwamba unadhani kwa nini watu wengi hasa vijana katika jamii ya leo kupitia changamoto ya afya ya akili kama wewe ulivyopitia, lakini hawasemi, wanakaa kimya? Unadhani ni kwa nini? Karibu sana. Asante kwa maswali yako mazuri. Ukweli sasa hivi kwenye jamii kuna mkanganyiko. Yaani mtu akisema afya ya akili, huyu ana afya ya akili, huyu ana changamoto ya afya ya akili, ni vitu viwili tofauti, lakini saa nyingine watu hawawezi kuvitofautisha vitu. Mfano, kizungumzia mtu ana afya ya akili, yani ana utimamu. Afya ya akili ni ule uwezo wa mtu na ustawi wa mtu katika kujitambua yeye mwenye, uwezo alionao yeye mwenye binafsi katika changamoto za maisha ya kila siku. Hasa ukisema katika uwezo wake, yani anakuwa anajitambua katika uwezo katika kuzalisha. Mfano, wewe ulikuwa mfanyakazi, unatakiwa ufanye kazi. Wewe ni mwanafunzi, unatakiwa uende shule. Wewe ni mkulima, unatakiwa uende ukalime. Yani na changamoto ambazo zinatokea katika maisha unatakiwa uweze kukabiliana nazo. Pale unapokuwa unapata changamoto unashindwa kukabiliana nazo, pale ndio inapokuwa pale unaitwa kwamba una changamoto ya afya ya akili. Ina maana ukiwa na changamoto ya afya ya akili, yani mtu anasema huyu ana changamoto ya afya ya akili, ina maana hayuko sawa. Hayuko sawa kifikra, yani anawaza tofauti na yule mtu ambaye yuko ana afya ya akili. Labda hisia, anakuwa na hisia tofauti kulingana na yule mtu ambaye ana afya ya akili. Lakini pia kitabia. Mfano, labda ulikuwa unalala kawaida, lakini baadaye unaona tabia imebadilika, unalala kupita kiasi, au labda unakuwa off mood, yani unakuwa mara hutaki kuongea na mtu, unataka kuwa peke yako.
mara unalia, mara unakuwa na huzuni. Kwa hizo ni tabia ambazo zinakuwa zinabadilika. Kwa hiyo mtu unamuita ana changamoto ya afya. Lakini pia kwenye swali lingine ambalo umeweza kuniuliza, umeweza kusema vijana wengi wanakuwa wanapitia hii hali lakini wanaona aibu. Hapo nataka kueleza kupitia upande wangu. Kwanza mimi, yani hata mimi mwenyewe binafsi nilikuwa napata aibu, yani naona ugonjwa ni wa aibu. Kwa hiyo nilikuwa najisikia vibaya mtu akinizungumzia mimi, jamani Bahati ampitia moja mbili, yani nilikuwa najisikia vibaya. Lakini kutokana na unyanyapaa nilopitia, nimelia nikasema sasa this is enough, yani inatosha. Nikasema sasa hivi sili tena, sioni aibu kuongea mimi kwamba ili niweze kusimama. Kwa sababu kama niliamua kufanya hili jambo, ina maana nataka nisione aibu. Kwa watu wengi wanaona aibu kwa sababu unajua tofauti unasema unaumwa ugonjwa wa moyo au una pressure au una kisukari au labda na kitu gani, yani ugonjwa wa aibu unaanzia kwenye akili. Unajua akili yako isipofanya kazi, ina maana huwezi kufanya vitu chochote. Yani hata hapa tunafanya hii kazi ni kwa sababu akili zetu ziko timamu, tunaweza tukafanya. Lakini once akili zetu ziko sawa, hatuwezi kufanya arrangement ya kila kitu ambacho tunafanya. Kwa hiyo mtu anasikia aibu, kwamba anaona aibu kusema kwamba mimi naumwa nini hivyo. Na pia ndugu wengine wa wagonjwa wanashindwa kusema, wanawaficha wagonjwa, hawataki kuwaonesha. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unaonekana ni wa aibu. Ila mimi nataka kusema kwamba huo ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, kama kisukari, pressure, kuna magonjwa mengine yote yasiyoambukiza. Yani ili ni changamoto ya afya akili, ni magonjwa ipo katika makundi ya magonjwa yasiyoambukiza. Kwa mtu hatakiwi kuona aibu wala hakutakiwi kunyanyapaliwa. Yani anachotakiwa ni kumpa msaada. Sababu ukimpa msaada, yule mtu anaona faraja. Kwa mara nyingi watu waga wananyanyapaa, wanaona pia kwa sababu ya unyanyapaa ndio maana watu wanaona aibu. Mimi naishauri jamii isiwanyanyapee watu ambao wamepitia changamoto ya afya akili, kwa sababu ni kama magonjwa mengine, wanahitaji msaada na wanatakiwa kujaliwa pia. Lakini pia cha mwisho ninaweza kusema kwamba mimi naweza kuwashauri vijana na jamii kwa ujumla kujitahidi kulinda afya zao za akili, kwa sababu sio tu afya zao, walinde na za wengine, kwa sababu zipo sababu nyingi ambazo zinasababisha changamoto ya afya akili. Zikiwemo na unaweza kujisababisha mwenyewe au kasababishiwa. Unaweza kusababishiwa na mazingira au labda eneo la kazi ambalo unafanya, lakini pia mtu mwingine akakusababisha kwa kufanyia labda ukatili, kufanyia vitendo ambavyo wewe mwenyewe huvifurahii, kama mimi vilivyonitokea shuleni. Kwa hiyo mimi napenda washauri watu kwamba wapate muda wa kupumzika, sababu sehemu ya kupumzika, yani mtu tukutana na overdose kufanya kazi, hii pia inamfanya mtu anapata msongo. Lakini pia kuna changamoto ambazo tunapitia, tunatakiwa tuzione changamoto hizo ni za kawaida. Mfano kufiwa sangine, mtu akiwaza kupita kiasi anapata ugonjwa. Kwa hiyo tuone kwamba kufiwa ni sehemu ya maisha, na tumezaliwa tutakufa, then maisha yataendelea. Asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Mimic Podcast. Umemsikiliza ndugu yetu Bahati Iboma ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Bahibo Mental Health Organization. Amezungumza nasi akituelezea kwa kina yeye alipotokea mpaka akapata changamoto hii, lakini pia ametuonyesha namna gani yeye ameweka mchango wake katika jamii kuhakikisha kwamba jambo hili la afya ya akili linatiliwa mkazo na linaweza kuboreshwa katika jamii yetu. Tunakushukuru sana kwa kutazama podcast yetu. Tunakukaribisha katika podcast zingine ili uweze kupata mwendelezo wa jambo hili na kujifunza mambo mengine zaidi. Ulikuwa nami Samuel Ernest, mtangazaji wako. Tunakukaribisha sana. God bless you.